Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika 2 za kuwasalimia Watanzania, na mimi nikiungana kabisa na salamu ambazo ameshawahi kuzitoa huko nyuma Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Sisi kama bunge tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana ulioifanya na unayoendelea kuifanya. Na leo sisi sote ni mashahidi, tumeshuhudia hapa ndege ya 6 kama ulivyoahidi. Ulivyokuwa unazungumza bungeni, watu wengi walijua kama masihara hivi, lakini tunaona utekelezaji wa kasi kubwa sana, na hii inaungana kabisa na viongozi wetu wa dini, maombi yao yanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo nazungumza kwa niaba ya bunge, niseme jambo moja tu kuhusu kazi wanayofanya wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na nalisema hili kwa sababu kunakuwa na upotoshaji wa kuonesha kana kwamba wabunge wa CCM tunaposema ndio kwenye bajeti ya serikali tunakosea sana. Ndugu zangu wa Tanzania, ninyi ni mashahidi kwamba wabunge wa CCM tunaposema ndio kwenye bajeti ya serikali, haya ndio matunda yake, haya ndio matokeo yake. Wanaosema hapana, haya ndio ambayo hawayataki. Mheshimiwa Rais, ningekuwa na fursa ningetoa mifano mingi, lakini utekelezaji wa miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais sisi wote wa Tanzania tunaiona, hata tunakupongeza. Bajeti imepitishwa na bunge kwa maana ya wabunge wa CCM, kwa sababu wao ndio pekee wanaosema ndio kwa mipango ya serikali, ikiwa ni pamoja na mipango ya serikali ya awamu ya 5 chini yako Mheshimiwa Rais. Kwa dakika hizi 2 Mheshimiwa Rais, ni kushukuru tena sana kwa sababu hii ni fursa pia ya ajira kwa Watanzania. Vijana wetu waliosimama hapa wameonyesha kwamba wameweza kurusha ndege, pamoja na kwamba waliambatana na kiongozi wao, lakini wamefanya kazi nzuri. Umewasaidia kutimiza ndoto yao ya ajira ya kuwa marubani wa ndege zetu hapa nchini. Mheshimiwa Rais, nimepewa muda mchache. Kwa kumalizia salamu hizi, naomba niruhusiwe kabisa, kwa sababu tunaongelea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wabunge wa CCM ndio ambao husema ndio chini ya Job Ndugai. CCM oye!